the life you want and put in work day in and day out to build it. Gamble na maisha yako, bet on yourself, trust the process. Jamini wewe njama best kwa kile shughuli unafanya. You get what you work for, not what you wish for. Siri ni kujituma kutaka maisha nyororo. I'm not yet a successful man, but na fit your description. Kwa nini care?